Hello wapenzi watazamaji wa Masifa TV. Leo mpo na Mishaida Khan, tupo na P.BOY, msanii ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani, msanii ambaye yani ni kongo kwenye mziki, anafanya vizuri, tunamheshimu sana, anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. So tutapiga naye ma story moja mbili tatu ili kujua mengi, ungana nami hadi samati. Mambo vipi? Mzuka. Mzima. Shwari. Nimefurahi kwanza kukutana na wewe. Asante. Mimi ni shabiki yako namba moja. Asante sana. Mimi nataka kujua kwenye ngoma yenu mpya ya mtaviacha ni kitu gani, changamoto gani ambazo mlipitia? Mimi kwenye ngoma niseme changamoto zilikuwa kwenye uandishi, kutafuta zile mada zikae fresh. Lakini kwenye location tulishuti vizuri, Mungu alisaidia na kazi ilisha poa. Kuhusu ma video vixen mliweza kuwapataje labda? Ngoma ile tulishuti video ni ilikuwa ni wiki ambayo tumeacha nyuma, lakini mlikuwa mna video vixen yote hiyo. Kweli? Yeah. Tushike kwa mfano, unajua mziki wapa nyumbani watu wanasema wasanii wa zamani hawapo sana. Wewe unalichukuliaje? Hamfanyi vizuri ndio watu wanavyosema? Mimi ni kauli zao na kila mtu anaweza kaongelea kufuatana mtazamo wake, lakini mimi na fight sana, napambana na naona nafanya vizuri. Na tunafanya vizuri wasanii wa zamani. Kwa wasanii wa sasa hivi wewe unaweza kuwashauriaje? Wakazi sana waandishi. Na hawezi. Wakazi waandishi tuna wa change melodies za kuimba. Yaani wakazi waandishi na wa change melody. Unajua wasanii wa sasa hivi huwa wana kitu ambacho wanaitwa kujikweza. Mnakuaga na urafiki ushikaji. Wasanii wa sasa hivi. Madogo zangu. Sababu naona nyinyi mnakuwa mnajitenga, afu hao wanajitenga pia. Asi kujitenga system yangu sisi wasanii wa zamani wanavyoongelea. Mimi nipo friend na madogo zangu wengi sana. Kwa mimi nasema tuna share nao madogo zangu ambao tunafanya kazi. Naona ulikuwa kwenye hizo tuzo ambazo zimetolea hapa juzi, niliona hapo kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka. Ni kitu gani hasa ulijisikia kuweka pale na kuchukua tuzo? Kwanza mimi nimesema shukrani kwanza kwa nominezi kwenye hicho kipengele, lakini sikujua tuzo wanazitoa lini. Alafu taarifa ambayo nilikuwa nayo ni ile pale kujua kwamba wali cancel zile mada za kuania tuzo. Ila nikaja kustuka kwamba waligaa tuzo ilikuwa ni Jumamosi na Avri sijui Avri Simba yule ndo kachukua yeye. Ngoma bora yeye sijui ngoma ya mwaka akachukua na msanii bora mwaka. Lakini vizuri na pambana zidi kufanya poa zaidi. Team Striker, nasikia wasanii waliweza kuondoka wawili na tujaona mtu yeyote ambaye mmeongeza. Ni kitu gani hasa unaweza kuambia mashabiki? Yameweza kusema wasanii wapo ambao tunawaangalia siku hizi za usoni, wenda tukawachukua tufanye nao kazi au kuwasajili kwenye timu. Lakini wale walitoka walikuwa na malengo yao na walichokitafuta walikipata, au niseme wanakitafuta wakipate. Lakini wasanii watakuja ambao wataona wapya kwenye Team Striker. Ni kitu gani hasa unawashauri wale wasanii ambao waliondoka? Mliondoka kishari au kiheri? Wao mimi kuulizia au sisi kuona walivyotoka mtazamo wetu? Wao waliondoka kiheri kwa sababu walichokifanya walipendezwa nacho, lakini mimi nilikwazika. Ila nitakachowaomba wasiniangushi, wapambane sana. Yaani amwasiliana nao? Tunawasiliana lakini so mara kwa mara kama tulivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi wanafanya mziki wao kivyao vyao au wapo chini ya lebo? Wao kuwa chini ya lebo Team Striker? Au kwenye lebo zingine? Wao wana mabosi wao, kama niseme kama fighter ana bosi wake ambaye amemsimamia. Huba ndo sijui kama amesimamia upande gani, kama ana bosi hapo kwenye timu ndo sijui. Huba akisema kama akijifungua, akisema anahitaji kurudi, kwa kuna siku ampokee? Naweza nikampokea, lakini sio kwa rais kama nilivyomchukua mwanzoni, kwa sababu itabidi tuingie kwenye mawasiliano na management na asaini baadhi ya mikataba. Kwa nini? Asimamie kikazi zaidi. Sasa kama nilimlea kama sister, kama mtoto wa nyumbani, tufanye tu nimpush. Lakini alitoa kwenye hali ambayo mimi sikupendezwa nayo. So akijisikia arudi atakuta mabadiliko sana yeye. Kweli kuwaje kwanza ili atoke? Aliona mambo gani labda alimchoshe? Yaani tuambie kiundani. Mimi jaribu kuongea na Huba, lakini akunipatia lengo la kutoka kwenye timu. Alafu alitoka mimi nipo zangu Dizim. Kwa maana nitoka hapa na wiki moja na nikaona amepanda kwenye media, wakamtangaza kwenye timu ya sijui kama True Music. Nikasema poa, ni watoto wa nyumbani hapambani, lakini sikujisikia vizuri kwa maana hakukujulisha. Hapana.
issues zilikuwa ni nyingi ambazo zilikuwa zipo zinamsubiri, zinanisubiri nirudi afu tuingie kwenye hizo project na tuzimalize. Lakini alizikata ghafla na wakawa wametoka baadhi ya watu ambao walikuwa wamemsimamia kwenye team. Mimi nasikia hapa kuna chokochoko za wewe na Tina Brenda. Zimefanyaje? Mikaji. Nasikia mnatoka kwenye mosi, mnatoka naye? Akutina mimi sio mpenzi wangu. Na sitoki na Tina kwenye mosi. Yaani serious. For sure nakwambia kweli. Kabisa mimi Tina tulifanya zile kazi. Akanichukua tukafanya collab yake, nikamchukua tukafanya kazi na tukawa tumezima hapo hapo. Tunaona mpo karibu sana. Azizi ilikuwa ni picha tu kama naweza kashikana interview wangu mimi nikaposti ikaenda hivyo, lakini sio mpenzi wangu. Na watu wanasema kabisa yani yeye kutoka kwenye ile lebo yake alitoka kwa sababu yako. Hapana sio kweli. Ya sio kweli. Sio kweli? Ya sio kweli. Bwana, mimi naona hapa kuna ukweli na uficha. Mimi nataka kujua. Unajua ukweli ambao utatoa na yeye mkubali ni mwenyewe yeye Tina Brenda. Lakini mimi nishapana kwenye media nyingi nikasema Tina sio mpenzi wangu, yani tulichukuana kikazi mimi msanii na mchukua msanii mwenzangu basi. Lakini kilichoniponza ni zile picha picha tulikuwa tunaposti ana posti lakini mimi na Tina tushare na tupo kwenye mahusiano. Ni changamoto gani unapata labda wewe msanii ukiwa location nini? Changamoto ni nyingi, sema nyingi changamoto zinakuja kwa upande wa video vixen. Lakini sitaki kuyaongelea sana kwa maana nikaja nikachukua round ya pili wakakataa. Ah, tuambie. Hamna. Mtu namchana ukweli, unajua mtu unapomwambia ukweli anabadilika. Anabadilika sawa, lakini hii ni kazi, alafu nitawahitaji round zingine. Alafu ninavyoongea hapa wataona wadai kwamba pia ametudharaulisha, lakini sio hivyo. Tukizungumza kuhusu Masifa Entertainment, unakumbuka nini? Masifa Entertainment, Masifa mimi, Masifa nafahamu kwa jina la Ide Msenga. Alikuwa ni bosi wangu kitambo sana. Yaani sema ni mtu ambaye nitoa mbali sana. Akaja kuniacha kwenye step fulani. Afu akanipusha tu wengine, lakini nikikumbuka jina la Masifa Ide mimi naona ni bosi wangu ndo namuona yeye. Yaani hapo katikati kulitokea changamoto gani mpaka ukachana naye? Changamoto zilikuwa ni nyingi. Sema nikianza kuziongelea hapa itakuwa ni story ndefu kidogo. Sema mambo ya kundi yanakuwa na vitu vingi, niseme tu in short, lakini changamoto sio moja za hatari ambazo zilisababisha tutoke, ila tulishawishika kwa vitu fulani fulani tukaona tuanze tuegemee upande Na kwa sasa mnaongea, mnawasiliana? Meacha tigi na brother sana, naongea naye sana tokea kitambo. Sema ya kununa nilivyotoka pale tulibaki tunaongea vizuri. Mna mpango gani labda kufanya naye kazi Masifa? Bado tujasilia naye kuhusiana kazi. Lakini blaza ambaye nikamwambia anahitaji hichi unisupport na akanifanyizia kwa urahisi zaidi. Kweli. Yeah. Kwa mnaheshimiana sana. Sana. Unaweza kumwambia nini Ide huyo? Mimi nasema nampenda sana na azidi kukuza TV, aongeze vifaa na watu wazidi kutupata kwenye masafa marefu zaidi. Okay.